niko na boss wa Shampoos Media, Shaban mwenyewe. Ningependa kwanza aweze kujiintroduce. Mambo? Poa sana, nakuaje? Poa. Mimi ni Shaban Francis, ama ukipenda Shampoos. Jamaa wa Shampoos Media. Leo wewe ndio umekuwa unapiga interview hapa kwa hii event. Na nilikuwa nataka kwanza utuelezee kuhusu hii event. Hii event ni aina gani? Okay, hii event ni ya ni Coastal Elegance 003 Fireworks. Ilikuwa ni siku ya kuja wasanii wana Malindi, watu wote ambao wako hapo. Ilikuwa ni siku ya kurukisha mwaka. Tunarukisha mwaka, tunafika mwaka 2024. So wasanii waje wa perform, wafurahisha watu, tujiburudishe. Tumekuwa na masters kibao, tumekuwa na mambo mengi sana, tumekuwa na issue nyingi sana, tumefanya kazi sana. So ni siku ya kuingia mwaka 2024 na kistar na kuingia na energy. Unajua tusiingie tukiwa tumechoka choka. So ndio maana tumefika hapa leo. Nakuja kupiga story na wasanii wengi sana zaidi ya 20. And I'm so happy. Na mimi pia nafurahia pia kupiga na kukutana na wasanii aina tofauti. Kuna wasanii nilikuwa nataka sana kuonana nao wengi. Sijapiga interview na wao. So leo nimepata nafasi nzuri, nimepiga interview na wao. And I'm so happy na najua 2024 nikipiga story na wao, najua 2024 itakuwa ya kufana zaidi. Yeah. Pengine umealikwa ama umeget crush? Mimi siwezi get crush. Mimi hakuna show ambao na get crush. Na nimealikwa na nashukuru sana pia kwa waziri, viongozi wote ambao wameweza ku make sure pia wamefanikisha event. Waliniweka kwa kitabu, kwa list, wakasema kwamba jamaa anapiga kazi poa. Wakaniambia hivyo, wewe njoo ufanye pia mahojiano na wawili watatu wasanii na pia uiweke hewani, kwa sababu hiyo ndo kazi yetu, tuonyeshe dunia kwamba kitu ambacho kilihappen. Kuna watu kwa nyumbani, kuna watu ambao hawataweza kufika waona, na pia kumbukumbu. Hata miaka 20 inakuja, utakumbuka tarehe hii kama leo. Mimi nilikuwa na nilirukisha mwaka, nilipiga story na wasanii wengi ambao lazima uwajue, kwa sababu watu wengi wanasikia ngoma tu zao pale, lakini hausiki wanasema labda vile wanahisi, wanajisikiaje. Kuna vitu vingi sana ambao hamjui na hawana time ya kusema pale, lakini wana dakika mbili tatu hapa waongea. Alafu ukifanya habari, umekuwa ukifanya events coverages, na umekuwa ukitujuza sana events zimekuwa zina happen Malindi na Kilifi County. Sasa pengine 2024 tutarajie nini kutoka kwako? Okay, mipango ipo. Mipango ipo kabambe, tunajipanga pia sisi, kwa sababu 2024 kuna mipango mingi sana ambao bado tuko na tumekuwa nayo na bado tutaendelea kusongesha. Cha msingi ni maombi, ni bidii na kazi nyingi sana. Cha msingi sana ni mashabiki wazidi kutusupport, waongezeke, tuzidi kuzidi. Lakini 2024 na wa promise kuna kazi tu zitakuja nyingi. Kwa hivyo ili kazi zije nyingi, pia nyinyi mtusupport, na mkitusupport nyinyi ndio kazi zinakuwa nyingi, na pia tutapata morali na pia tunakuwa na nguvu zaidi. Lakini tunawaahidi kazi nyingi. Mastori kibao yani mastori kibao. Nikisema mastori kibao ni mastori kibao. Interview my entertainment. Interview amazing. Zitaendelea kuja kwa wingi 2024. Alafu tena ya mwisho kabisa, pengine ungependa kuambia nini mashabiki zako ambao wamekuwa na wewe kuanzia Januari mpaka imefika Disemba. Sasa hizi tuko na tunahesabu masaa mawili ajayo tutakuwa tukirukisha mwaka. Ungependa kuambia nini? Okay, mashabiki wangu, mimi nawaambia nawapenda mwanzo, na nafurahi sana wale watu ambao wananifuatilia. Kuna watu wengi ambao wanapenda kazi zangu. Kuna watu ambao wananipongeza. Kuna wasi hata unitumia inbox message kabisa na niambia bana ile kazi unafanya kazi safi. By the way, inanitia moyo sana. Na mimi kitu ambao ningetaka huu mwaka mashabiki wanifanyie ni wawe real. Na wawe real na mimi. Wanisaidie kama kuna time unaenda wrong, kama kuna time unakosea. Na pia wanipongeze. Kama nimefanya kizuri bana, nipeni maua tayari. Yaani nipongezeni, na feel vizuri na inanipa morale. Muni support, mu subscribe, mu share na marafiki. Like kazi yetu. Na itakuwa inapenda. Lakini pia tupendane, tushirikiane, mashabiki pia tushirikiane. Na wenzangu hapa unaona kuna habari 254 rafiki yangu sana ule. Na we are supporting each other. Tunapendana, tunafanya kazi sote pamoja. Na kwa sababu huu mkate ni mkubwa. By the way, huu mkate ni mkubwa sana. Kwa hivyo ni tusupportiane, tupendane na tujue kwamba ukishajua mkate ni kubwa, hapa hakuna competition. Inakuwa ni collaboration. Kwa sababu mara mingi tuna mistake competition na collaboration. Kwa hivyo we collaborate, tuachane na competition. Na mimi najua we will go far. Na hakuna siku utaenda peke yako mbali. Tunaenda sote mbali tukiwa wengi. Lakini kwa peke yako hawezi enda mbali. Kwa hiyo tupendane na tushirikiane. Collaboration zue zaidi ya competition.
Yep. Okay, pengine unge share handles zako watu waweze kukufuatilia. Handles zangu za YouTube za Shampuzi Media ni Shampuzi Media, Facebook, Instagram popote ni Shampuzi Media. Lakini on my personal account page ya Facebook ni Francis Shaban. Yeah. Okay, thank you very much for turning up. Na kwa kazi nzuri, pia director wangu akiwa pale nyuma behind the camera, Mr. Habari 254 Fazul mwenyewe.